hapa ndipo nilipo. Unaona kama vile nimeedit, lakini kweli ni kwamba hapa ndipo nilipo. Hapa ndipo nilipo. Naona nyuma yangu kunakuwa na jua kali sana. Kama hujawahi kufika mazingira haya, unaweza kusema kwamba labda kuna vitu ambavyo tuna edit, tunafanya ili kwamba tuonekane kwamba tuko mazingira fulani. Ingawa kiuhalisia ukweli ni kwamba hapa ndipo tulipo. Hapa ndipo mwalimu wa hesabu aliposema kwamba hatuwezi kufika mbali. Mwalimu wa hesabu ndo alisemaga hivyo. Na wengine wakuda wa mtano wakasema kwamba sisi hatuwezi kufika mahali popote pale, lakini hapa ndipo tulipo. Kwa hiyo Mungu akisema ndio, hakuna kenge anaweza kusema hapana. Hii ni moja ya beach ambazo ni kubwa sana kwa Afrika Kusini. Ila kwa bahati mbaya nasema kwamba kwa sasa hivi maji hayapo. Kwa hiyo watoto ambao unaowasikia au unaowaona, hawa wote wanasubiria maji, kwa maana kwamba nikiangalia sasa hapa ni saa sita. Kwa hiyo mpaka saa nane hapa maji itakuwa ni mengi zaidi ya gharika. Kwa hiyo hawa watu ambao unaona hapa wote wamekuja kusubiria maji baada ya masaa mawili saa nane ile kwa South Africa. Asante. Hapa ndo nje. Hapa ni nje ya beach. Hapa ni nje ya beach. Hakuna kukanyaga vumbi mwanzo mwisho. Yaani vumbi. Hakuna kukanyaga vumbi mwanzo mwisho. Hakuna kukanyaga vumbi mwanzo mwisho. Hakuna kukanyaga vumbi mwanzo mwisho. Haya ndo maeneo ya beach. Hii ni moja ya beach ambazo ni kubwa sana kwa Afrika Kusini. Ila kwa bahati mbaya nasema kwamba kwa sasa hivi maji hayapo. Kwa hiyo watoto ambao unaowasikia au unaowaona, hawa wote wanasubiria maji, kwa maana kwamba nikiangalia sasa hapa ni saa sita. Kwa hiyo mpaka saa nane hapa maji itakuwa ni mengi zaidi ya gharika. Kwa hiyo hawa watu ambao unaona hapa wote wamekuja kusubiria maji baada ya masaa mawili saa nane ili kwamba waweze kujitupa kwenye maji kwa ajili ya kuogelea. Kwa kama hauja subscribe channel yangu, ni kuomba uweze kufanya hivyo. Lakini pia inasemekana kwamba bichi hii kuanzia saa nane mpaka usiku kunakuwa na watu zaidi ya 2000. Usalama ni 100 ya 100. Ukiwa hapa ndio sehemu pekee unaweza kutembea na hela ukiwa umeshikilia mkononi, na asiwepo mtu yeyote wa kuweza kugusa, kwa sababu kuna maskari zaidi ya 100. Pia wanamgambo wa jiji wapo wa kutosha. Kwa hiyo baadaye watu wakiwepo, nitakuletea video nikuonyeshe ni nini ambacho kinachoendelea mahali hapa. Hii ni Durban au kwa maana ya Durban, South Africa. Asante. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.